Profesa Abdi Abdallah. Hongera sana wana michezo wetu. Naomba nitambue uwepo wa kaimu naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma na mwingine yote anafanana na hayo, Profesa Salim, afisa dhamana wa kampasi ya Benjamin Mkapa Suza Mchanga Mdogo. Nitambue viongozi mbalimbali, sheha wetu walioko hapa, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama mlioko hapa. Tunashukuru sana na tunathamini sana uwepo wenu. Watendaji kutoka chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar Suza, ikiwemo wahadhiri na wengine wote ambao mko hapa kampasi ya Mchanga Mdogo, lakini hata na wale mliotoka kule makao makuu Unguja, wanafunzi wetu wapendwa sana, wana michezo wetu, watoto wetu wapendwa, viongozi wote mlioko hapa. Hapo vipi jamani? Hapo sawa eh? Viongozi wote mlioko hapa wa chama kama mko, wa serikali mlioko, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote na mimi naomba niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema. Leo hii tuko hapa katika kumalizia wiki yetu ya convocation. Lakini pili, nipende sana kushukuru uongozi wa chuo kikuu cha Zanzibar Suza kwa kuanzia na kaimu mkuu wa chuo mwenyewe Profesa. Hongera sana timu yako yote. Nashukuru kwa kunialika na mimi leo hii kuja kuungana nanyi kwa mgeni rasmi. Ni faraja kubwa sana nimeipata. Lakini ni kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, kweli nimefutika sana zaidi ya sana. Hongereni sana. Tunasema kweli Suza ni kichocheo cha mabadiliko, na mabadiliko tumeyaona. Hongereni sana wana michezo. Oye! Ametisha kwa kweli. Nitumie nafasi hii kwa kweli kupongezeni sana wale wote ambao mmeshiriki katika michezo mbalimbali ambayo leo hii tumeiona hapa, kuanzia wanajamii wa Kichokotwe. Oye! Kwa kweli mmenifurahisha sana. Mwitikio ambao mmetuonesha, mnatuambia kwamba nyinyi mko tayari kwa mambo yote. Bahati hiyo njema sana, chuo chetu hichi, kampasi yetu ipo kwenye jamii, na leo hii Suza imerudi kwenye jamii katika kuona kile ambacho kinakitoa ndani ya jamii kwa walio karibu, basi nao pia waweze kufaidika. Hongereni sana wanajamii, mmetuonesha mshikamano, na Mwenyezi Mungu inshallah kuzidisheni mshikamano ambao leo hii mmetuonesha. Lakini vile vile nipende sana kuwashukuru viongozi wetu wote ambao walikuwa wakiendesha zoezi. Makocha wetu, hongereni sana, tumefanya kazi moja nzuri sana. Mzee wangu hongera, na timu yako yote hongereni sana. Na katika hili sasa leo mnahamu ya kupata zawadi zenu. Zawadi zipo bwana, zawadi wewe. Sinaziona zikotulia, zinakuja wenyewe. Lakini hapa nikwambieni, kwa sababu amezungumza kwamba kuwa na timu nzuri, kuwa na michezo kukuza pia na afya zetu za akili. Na katika hili sasa, nipenda kukwambieni wanafunzi wetu wapendwa sana, michezo ni afya, na afya ndio ambayo inapelekea kukuza hizo taaluma zetu. Kwa hiyo ambacho mnakifanya ni vizuri sana, kwamba hatuko tu kwenye taaluma peke yake, lakini pia tuko katika kuona tunaendeleza vipaji vyetu. Katika hili sasa, Profesa, nipende kukwambia unalolifanya jambo moja zuri la kukuza vipaji, lakini mbali ya timu za wanafunzi, niombe sana katika kampasi zako jaribu kuwashawishi jamii inayozunguka kuunda timu za kwenye mitaa, na timu hizi sasa ziwe zinashindana na timu zetu za shule. Tunaanza na wao. Sisi hapa leo hii kwa mfano wamekuja kushindana wanafunzi wenyewe, diploma versus degree. Lakini tungetaka kuona kama kuna timu ya jamii ya hapa kambini Kichokotwe Mchanga Mdogo inashindana na timu ya wanafunzi wetu wa chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar. Hii sasa tuone, je, kinachozalishwa, kwa sababu wale wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali wengine ni hapa hapa, lakini kinachozalishwa chuoni, kinachozunguka kwenye jamii kinashindana vipi? Kwa hiyo ningeomba sana, na isiwe tu kampasi ya hapa Mchanga Mdogo, lakini hata kampasi yetu nyingine. Mwaka jana tulikuwa shwaka kule,
lakini katika maeneo yetu tunafanya hili ili kuzidi kukuza vipaji vya vijana wetu na wanafunzi wetu, lakini na jamii pia kwa jumla wake. Na mimi waziri mwenye dhamana ya michezo, mbali ya kuwa ni mwenyekiti wa convocation, basi ni kuahidi kwamba tutashirikiana bega kwa bega katika kuona haya ambayo tunayatarajia tunaweza kuyafanikisha. Kwa lolote basi milango iko wazi, tushirikiane ili kuona hayo yanaweza kufanikiwa. Lakini nyingine ambayo ningeliomba pia, nimeona kwamba tunafanya mashindano haya baada ya mwaka, yani tunafanya mahafali yetu, lakini kuna hii wiki yetu ya convocation ambayo imeingiza masuala ya michezo. Ningeomba kushauri kama kutakuwa na uwezekano tufanye mashindano kama haya ama shamba kama hizi kila baada ya kumalizika semester. Inatumika sana. Kutumika kwa akili nataka relaxing. Si ndio somo? Ile akili relax vizuri basi tuje kwenye michezo. Kwa tunafanya mpambano huu kila baada ya semester. Ile semester ya kwanza tuna short leave pale. Tuitumie pia katika kufanya mashindano. Na mashindano haya yanaweza kufanyika kichuo. Somo la kampasi tunajua nani kwa zimepungua. Najua nani lazima tuongezeka. Kwa hiyo kampasi tunafanya ile mashindano, tunakwenda kama vile tunakwenda Daroko, nini kwa tunapata finali. Finali yetu sasa tunakuja wapi na wapi tutakuwa wameingia, tutajua wapi kama mchanga mdogo kama wengine. Tunapata kujua ili hamasa yetu zidi kukua zaidi na tuone vile vipaji wazidi kupata kwa wingi. Sasa unajua baada ya hapo tutakuwa na ile timu ya taifa ya Suza ambayo itakuwa imekusanya kampasi tofauti. Kwa haya itakuja vizuri pale ambapo tutakuwa tunawashindanisha hawa vijana wetu. Na nyingine ambayo nimekuwa very impressed jamani, niseme kata kuona tunafanya michezo mbalimbali hapa ile ya kiasi. Tumeona wanakuja kushika makuti hapo. Wanashika makuti oye! Wanashika bakacha oye! Wanakuna nazi oye! Na kitu moja ambacho kinataka kunifurahisha, nilipotaka kukuna nazi, niliona wanaume mkuja hapo kwa mbuzi. Kasema sasa kweli mabadiliko. Na mabadiliko haya ndio ambayo tunataka kwenye jamii yetu, kwamba me na ke tuwe tunafanya kazi sote kwa usawa. Kweli nilifurahisha, lakini kanasema nasubiri mimi si mwamuzi, lakini baadaye mkatolewa, poleni sana kutolewa. Lakini niombe sana mara nyingine jamani, shindano kama lile, kama kuna matikiti tunakula sote me na ke. Kufukuza kuku ilikuwa ni sote. Wao wenye kula nazi toka wenzetu walikuwa washajitokeza mara nyingine na wao wasogeze, kwa sababu hizi ni kazi, tunasema kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani hazina jinsia, kwamba labda kwa mwanamke peke yake. Kama kula tunakula sote, lazima hata kupika vile vile tupike sote. Kwa hiyo kama kuna nazi sikuna mwanamke, kwa mwanamume na yeye hakuna nazi. Hebu jalia kwamba mama na watoto wake wote wakiwa ndio sisaidie kula nazi, wasaidie. Kwa hiyo hilo nalo naomba nalo tuliangalie ili kuona wote tunawashirikisha. Na tumeona pia kwenye upitaji wa kamba, kazi ni mbaya sana mdogo wa digrii kidogo, wanasaidia kusema kidogo kwa wachache. Lakini kama wao wakaonyesha mambo, kweli ilikuwa ni nzuri sana. Lakini mimi najua nyinyi makaka mkasema mwache mzee, si ndio? Hapo vipi? Ilikuwa ni nzuri sana. Na baadhi ya njema profesa na wengine mlikuwa hapa. Sisi Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo tuko katika kumalizia wiki yetu ya tamasha la Pamilo Zanzibar. Kwa leo hii tutakuwa na michezo ya kiasili, lakini kukiwa na hapo ngoma ya Msewe, nikasema nayo inaingia katika ile wiki yetu ya tamasha la utamaduni wa Zanzibar. Kwa kweli tuendelee kudumisha mila, silka na tamaduni zetu, zikiwemo kama hizi ngoma za kiasili, michezo ya kiasili. Naomba sana tuendeleze. Wanachokotwe mpo? Mchanga mdogo na kijema sana. Mimi nikwambieni, mimi ni mwenzenu, mimi sio mgeni na mtaa.
wakati nasoma digrii yangu ya pili nilikuwa nafanya utafiti wangu sana na nyimbo za ngoma ya Msewe, na nikaambiwa ili usipate nyimbo za ngoma ya Msewe lazima uende wapi? Kambini Mchanga Mdogo. Na nilikuja Mchanga Mdogo hapa, tena sio kwenye uwanja huu, kule kwenye vijiji vya wananchi, na nawashukuru sana walipo shirikiano mzuri sana, na bahati njema sana mpaka ngoma yenyewe ikafanyika uwanjani. Mzee Ali alikuwa mzee na wale wachezaji wengine. Mimi na wengine nilikuwa na jina la mzee kwa sababu yeye ndo alikuwa mzee maarufu kwenye mtaa na kwenye ngoma. Kwa kweli tulicheza ngoma pamoja. Wana kijiji lakini mimi mtafiti nilikuja tukacheza pamoja. Kwa nikaingia uwandani kwa kweli. Kwa hiyo si mgeni na Mchanga Mdogo, na mimi naona hawa ni ndugu zangu kwa sababu ni sehemu yangu. Hongereni sana na nikuombeni sana. Michezo ambayo leo hii SUZA tumekuja tukaicheza hapa, niombe jamii tuendeleze michezo hii. Na tuendeleze kwa sababu za rehemu ya habari, sanaa pamoja na michezo inaendelea katika kuona tunadumisha michezo ya kiasili ya Kizanzibari, michezo ambayo itakuwa inatuendeleza katika kulinda mila, silka na tamaduni zetu za Kizanzibari. Kwa hiyo endeleeni hivyo. Kusuka mapakacha jamani, msiache. Tuendelee kufundisha watoto wetu kusuka pakacha. Maana mimi binafsi yangu kusuka kuti najua, lakini pakacha kidogo pale ile kuunganisha inakuwa changamoto. Kwa hiyo nitakuja kwa siku yangu je, mnifundishe kuliunganisha pakacha mpaka likawa pakacha. Kuti kama naanza kusuka kuti maana nitashinda kusuka pakacha. Siwezi kushindwa. Hapo vipi? Pakacha wewe. Lakini tuone kwamba pakacha ni sehemu moja wapo ya utamaduni wetu. Ngoma zetu na kofia za pakacha, si ndio? Kwa maana ni katika kulinda mila, silka na tamaduni zetu. Lakini zile kazi kuzifanya ni kuharifisha watoto wetu kufanya kazi za mikono, ni kujituma kwenyewe. Kwa hiyo wazee wangu, wazazi wenzangu, ndugu zangu, watoto wangu, ni kuombeni tuendelezeni hayo. Baada ya hayo wanasema leo sisi kwa maneno mengi. Leo ni siku ya kufurahi na michezo, tunashukuru tumefurahi. Lakini vijana mnacheza mipira na michezo mbalimbali. Hii mpira leo wanacheza kwa sababu wanafunzi kama wamalizaga kwa basi. Mpira ni ajira. Tunawaona wakati tunatembelea timu pale, nilikuwa naambiwa hapo kuna Feitoto, kuna Pakome na wengine wengi. Nilikuwa natajiwa. Nikasema yes, this is the spirit ambayo tunataka kuona kwa maana wewe unaweza kuwa kama yule, si ndio? Kwa hiyo leo unasoma, ongeza elimu yako, lakini kwa njia ya mchezo endelea kukikuza ili sasa unatoka hapo tuko vizuri. Mchezo kimekuwa na elimu yako imekuwa. Tusione kama wanafunzi hawajasoma wana elimu zao. Kwa nayo ni nzuri sana, tuendeleze. Profesa, hongera sana na timu yako yote. Najua SUZA ni kitetezo cha mabadiliko tunayaona kwenye jamii yetu, na inshallah tuendeleze kwenda kwenye maeneo ya vijijini zaidi kama hivi, ili kushirikiana na jamii yetu katika kuona na kufahamu zaidi chuo chao kikuu cha taifa cha Zanzibar. SUZA oye! Baada ya maelezo hayo, naomba nitamke rasmi kwamba kwa mamlaka nilionani kwa mwenyekiti wa convocation, nitamke rasmi kwamba convocation yetu kwa mwaka 2025 tumeifunga rasmi. Niko tayari sasa kuendelea na zoezi la wale wanapaswa kuendelea. Nakushukuru sana na asanteni sana. Si ndio? Tuko katika shamra za miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tuendeleze amani na umoja, ni dira ya maendeleo yetu. Tumesikia hiyo? Tuendeleze amani na umoja, iwe dira ya maendeleo yetu. Kuna mambo tusemeni kwa pamoja. Tuendeleze amani na umoja.